Hello, karibuni nyote katika channel yetu hii ya Swahili Cryptos, ambapo tunajifunza masuala mengi ya crypto. Leo tuangalie, tujifunze jinsi ya kujisajili Binance Exchange, ambapo kwanza kabisa inabidi uingie Play Store alafu search Binance Exchange. Na ni hii hapa ambapo inabidi ufungue kwa ajili ya kuinstall. Kwa sababu mimi nilisha install. Na maana wewe utakuja hapa utainstall. Alafu baada ya hapo ukishamaliza kuinstall utakuja kuifungua. Na ukishafungua utakuja sehemu ya juu huku upande wa kushoto kwenye kidude cha hichi kichwa, ambapo utabonyeza hapa login or register. Kama ulishawahi kuregister account yako, basi uta login. Na kama bado utakuja hapa register, ambapo hapo utaingiza email yako. Mfano labda hapa naingiza email yangu hii, afu na password. Naingiza password hapa labda hii. Hakikisha herufi ya kwanza inakuwa ni herufi kubwa. Alafu pia hakikisha unaweka na namba moja. Kama una refio ID hapa utaweka, utaingiza kulingana na mtu ambaye amekualika. Kwa hiyo baada ya hapo sasa utakuja utaendelea mbele hapa. Kwa referral ID hapa ni lazima inabidi utoke, unaingiza referral ID ambayo umepewa labda. Hapa ya kwangu ni ambayo nimealikwa ni hii hapa, ambapo unaweza kuitumia pia. Ina maana baada ya hapo unakuja unabonyeza mshale huu. Kama unaenda kujiregister sasa kufungua account yako. Na baada ya hapa itakuja kibox hivi, unatakiwa ukivute hichi kimshale mpaka kiwe sawa sawa hapa. Kiwe sawa hapa. Na baada ya hapo unasubiria verification ya email, ambapo tutaingia hapa ili tuweze kupata verification ya haraka. Hii hapa tutakopi hii link hii niniyo hii verification code na tutapaste hapa. Na hapa inakuwa tayari umeshafungua account yako ya Binance. Kwa hiyo kinachofuata tena ni kuelekezana jinsi ya kununua na jinsi ya kupokea au kutuma coin. Na baada ya hapo unatakiwa uingie hapa kwenye hichi kijikichwa hapa, uje sehemu ya unverify, unabonyeza hapa ili uweze kuverify ya identity yako, ambapo hapa unatakiwa utumie vitambulisho. Lakini napendekeza sana kama una driving license tumia, au kama una kitambulisho cha taifa tumia. Kitambulisho cha kura kidogo hakina uhakika, lakini sana sana ni passport, leseni ya udereva na kitambulisho cha taifa. Ukishakuja hapa unachagua nchi yako hapa. Una search, kwa mimi ni Tanzania. Utabonyeza hapa Tanzania. Alafu utafuata hatua nyingine zote hizi. Mfano kama hapa unataka ujaze taarifa zako binafsi, personal information. Alafu baada ya hapo utaendelea mbele. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ya kufungua account ya Binance kwenye Binance application au Binance Exchange. Kwa hiyo baada ya hapa tutaelekezana jinsi ya kupokea au kutuma coin husika ambayo unataka kumtumia mtu au unataka kuuza. Na tutajifunza pia jinsi ya kuingia sokoni na kutafuta coin pamoja na kuinunua. Kwa hiyo karibuni sana, na usisahau kusubscribe katika channel yetu hii
ili kuweza kupata video zinazofuata.